Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment P, and by the way the A is always for amazing. Tunazidi kusonga tu, mwaka unazidi kuisha, and one of the things ambazo zimefanyika by the way ni bash ambayo ameita Ringtone, anajiita chairman wa the gospel industry, na leo sehemu ambayo tuko inakuwa ni makao yake, na ameita wana wengi tu kwa ajili ya kukuja lakini kikubwa zaidi ni kwamba nimesikia tu kwamba amekuja, amewaalika bloggers, amewaalika pia wasanii wa gospel ambao wamekuepo wakimsupport na pia wakisupport injili. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na yeye pamoja na wana wote ambao wamealikwa hapa ndani, na kama unavyoona gari ziko kama zote. Wacha tuanzie hapa. Gari ziko kama zote. There is a Crown there, there is a BMW, kuna Benz pale, kuna Range Rover pale. Yani vitu vingi tu vikali, lakini the most important thing ni kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea siku ya leo, na of course naona kama ndo wanaanza kuchoma shughuli ya kuchoma nyama. So come with me nipige story kibao na wana nguvu ambao wamekuja hapa, and yeah, naona tu watu wengi wako around, na wacha tuzungumze na mwana. Napenda kuwaje mwana? Mwana salama. Nicholas Kiyoko. Lazima ungeanza na Nicholas Kayoko. Bro, kwanza nichukue fursa. Inatangwa fursa. Unajua unapenda Kiswahili sana. Nikwambia thank you so much mwana. Wakati nilikuwa sikuwa nimegrow mahali nimefika sasa, mwana ulikuwa supportive sana. And I'm so grateful for that. Unajua yale nimepitia, ulikuwa kila siku unanipigia simu, mwana usihofu itajipa nini, and I'm so grateful bro. Karibu bro. You are one of the people when you celebrate this year actually. Sijakwambia hiyo. Amazing. I'm so happy bro. Kabisa. Yeah. Asante sana. Unajisi vipi kuja hapa kwenye hii end of year party yake Ringtone? Nafurahia sana because kumbuka chairman alisema hapa ni headquarter ya gospel bro. So hapa alisema hapa si kwake. Ni kwake lakini ni headquarter ya gospel. Unaweza kuja hapa anytime, uombe, ukule, kisha uondoka, and I'm so happy. Kwanza leo nakula mbuzi mwana. Amazing. Ya kuchinja ile. Wacha tuzungumze na Slim Team. Vipi mwana? Niko fresh. Unajisi vipi kuja hapa leo? Najisi fresh na fry. Utayari ushapigia mambo yako? Juice tu. Amazing. Wacha tuzungumze tu na watu kadhaa ambao wako hapa. Inakuwaje kaka? Uko poa? Unakuita nani? Gucci gang. Gucci boy. Gucci boy. Yeah. Naona umealikwa rasmi kwenye hii party ya Ringtone. Uhusiano wako na Ringtone uko vipi? Uko salama kabisa. How are you close with Ringtone? Rafiki yake, ndugu yake, kazini yake? Ringtone rafiki yangu na ni kama ndugu yangu pia. Yeah. Amazing. Unatarajia nini leo pengine? Just hanging out, to invite hapa ni kama siku kuu. Kabisa. Amazing. Kuna jamaa hapa. Kuna jamaa ni kama ananitoroka lakini namtafuta simuoni. Ako pale hivi. Ako hapa hivi. Nataka kuintroduce watu Huyu anaitwa okay, wase. Nataka kuintroduce wageni wale ambao wako hapa kwangu. Huyu anaitwa Mwenye Haki. Mwenye Haki ni one of the biggest gospel artists in Kenya. Wengine wanatoroka. Huyu anaitwa producer Ted B. Anajifundisha kazi ya kupika lakini anapika music. Aya, huyu anaitwa Sledge. Sledge ni msanii mkubwa sana wa gospel, na yeye ni mkubwa kidogo, ni mrefu kushinda Daddy Owen, na ni brother Daddy Owen. Aya, huyu anaitwa Lags. Lags ni entrepreneur, yeye kwanza kuna garage kubwa sana Kiambu Road, yeye tutengenezea magari. Aya, huyu anaitwa More. More ni manager wa Bahati. Bahati amemtuma angalie kama chakula imeiva ndio akuje. Kwa hivyo Bahati yako njiani? Ako njiani, atakosaje? Bahati anaheshimu chairman. Mimi ndio mkubwa bwana. Hiyo wenye wanawaringia kwa njia achana nayo. Lazima wakuje. Aya, huyu anaitwa Gucci. Gucci ni entrepreneur mkubwa sana. Alikuwa kitambo anaimba gospel, akaanza biashara. Aya, ule anaitwa Neville. Neville ni producer wa kipindi kubwa sana ya gospel Kenya, ambayo inaitwa Crossover NTV. Huyo ndio mdosi. Aya, ule anaitwa Ezra. Ezra ni upcoming gospel artist. Ametoa mapiano moja. Aya, ule next anaitwa Mjukuu. Mjukuu ni entrepreneur na ako na studio inaitwa Nairobi Records. Aya, ule next anaitwa Johnny. Johnny alikuwa PA wangu nikamfuta kazi.
na wengine nitaendelea na introduction next time. And of course nataka pia tupige story na wewe kidogo. Nataka tu nijue kwanza, mbona ukaamua kuifanya hapa? Ya last year ulifanya hapa ama ya last year ilikuwa? Tunafanyanga kila mwaka. Lakini this year umeamua kuifanya na utofauti fulani ama utofauti ambao umeufanya ya ukikompare na ya last year na this year inakuwa ni gani? Ni kwa sababu this year nilikuwa nataka content creators wakuje, kwa sababu kuna watu ambao kama Evu Mungai, akina Kioko, akina wewe, akina wengine mumechangamsha industry ya Kenya. Haikuanga miaka yote. So nataka tu hii mbuzi hata si ya wasanii. Hii mbuzi ni ya content creators. Nataka leo mkule mbuzi kwa sababu mimi nikwambie content creators kuna watu wengi. Teddy B ngoja kidogo. Gucciman ngoja kidogo. Nataka Kenya isikie. Hii mbuzi hata si ya wasanii. Hii mbuzi ni ya content creators wa mtandao. Mmechangamsha industry ya Kenya. Na niko sure Kenya mzima hii Christmas amjaitwa yani watu wakawa celebrate. Umenielewa? Kwa sababu bila nyinyi saa hii industry ya Kenya hata Tanzania tutawafunika this coming year. Mkiendelea venye mnaendelea. Mmepatia wasanii wa industry ya gospel, secular platform na mmefanya kazi poa. Hii mbuzi ni yenyu. Kwa hivyo wasanii tusiwaskule. Wasanii watakula tu kuwasindikisha. Lakini nataka nijue kuna wasanii wengi wako hapa na pia kuna wengi wa gospel. Wakati ambapo ulikuwa unaalika mtu ulikuwa unaangalia nini specific? Nilipost kwa WhatsApp group zote za gospel. So kama kuna msanii hajakuja hapa wa gospel, msiniulize. Mumuulize kama ako kwa group aliona kwa nini hakuja. Kwa hivyo kama msanii yote wa gospel anafaa kukua hapa. Nilipost kwa group. Nilipost. And of course pia kitu kingine nataka tu nikuulize ni for you tunamaliza mwaka. How has this year been? The year has been okay. Me, I thank God. The year has been challenging kwa gospel music industry, but mumetusaidia wakati the mainstream media imetupatia blackout, mmesaidia wasanii wetu, mmesaidia event zetu zimeendelea. So next year tunajua tuko na challenge, lakini I think next year tunaenda kufunika secular. Plans zako pengine za next year? Next year tu ni kutoa music mzuri na kumake sure kwamba gospel inarudi number 1. Yes. Of course, that is one thing pia nilikuwa nataka nikuulize because since I think 2017-18 hapo gospel ilishuka kidogo. Why do you think ilishuka? Is it because ya exit ya wasanii ama gospel ilishuka kwa sababu ya Bahati na Will Paul na Mr. Seed. Lakini sasa lakini unajua pia wametusaidia. Wameconfuse akina Otile Brown. Unajua saa hii gospel inaweza rudi kwa sababu wamewaconfuse. So nataka kuteke hiyo advantage. Na itawahi tokea siku pengine we see the chairman exiting the industry. Mimi ni multi-millionaire na niko kwa gospel na ni Mungu amenipea. Mimi nilikuwa chokora. Sasa utoke chokora ukue multi-millionaire, Mungu amekuweka hapo. Tena utoke. Unataka niende kwa shetani nikuwe maskini? Nianze kuteseka? Nabaki tu kwa Yesu. Mimi nabaki tu kwa Yesu ndio niendelee kuenjoy. Walisema ulinyang'anywa nyumba ya Karen. Ndio maana umetuita kwa hii ya Runda. Walisema nyinyi, mlisema nimenyang'anywa nyumba ya Runda. Na nimehamia Karen. Lakini hii mmekuja hapa si bado mnaona iko? Na kuna mjengo pia uko pale kando. Pale tunajenga sasa ile double story, tunajenga ya nyumba 5 star. Itakuwa kama hoteli. Ya wageni tu. Nataka wasanii wadogo kama akina Diamond, akina Harmonize, nataka wakiangalia nyumba yangu wanaheshimu chairman wa gospel. Alafu kitu nyingine, wasanii wa secular kama wanaona saa hii sherehe inaenda mpaka kesho. Wasanii wa secular kama akina Otile Brown ambao najua saa hii wanateseka na wale wengine wako kwa fence kama akina Mr. Seed, tunawakaribisha, mbuzi ziko nyingi. Tafadhali msiboeke nyumbani, karibu. Kwa hivyo unahisi kwamba Mr. Seed ako kwa fence haja decide? Ako na baridi. Hawana chairman, secular ina chairman na hawana boma wanaweza enda. Wote wanaishi kwa ghorofa. Wasanii wa secular wote wanaishi kwa apartment. Nimezungumza na Nicholas Kioko akaniambia kwamba umesema kwamba hii si nyumba yako. Hii ni headquarter tu. Hii ni headquarter ya gospel. Hii si nyumba yangu, hii ni nyumba ya Mungu. Ukisema umenyang'anya Ringtone hii nyumba, umenyang'anya Mungu nyumba yake. Hii ni headquarter ya gospel music. Kwa hivyo msanii wetu wa gospel naye akilemewa hana mahali pa kulala. Analala hapa. Mimi kwangu ni Karen. Hii ni nyumba ya Mungu. Hapa si kwangu, hii ni nyumba ya gospel. Hii ni nyumba ya gospel music. Unaweza onja maini. Asante sana. Yes. Yeah. And of course we are here. Tuko naye Ringtone. Ringtone, kumechinjwa mbuzi ngapi pengine? Hapa mbuzi tumechinja 7 kwa sababu 7 ni namba ya Mungu ya perfection. Hivyo mbuzi 7. Na watu wakikuja
waende wazidi zinachinjwa zingine. Mimi nasema hivi. Wasanii wa secular wote wenye wataona injili kwa mtandao wakuje. Chakula ni nyingi, kwa Mungu chakula iko nyingi. Sisi ndo tuko. Hii ndo ngoma ambayo niliona imetrend sana. I think ngoma zako zimekuwa zikifanya vizuri, but this song ili trend sana. Ndio ngoma ulifunga nayo mwaka kabisa, so mpaka Januari. Mpaka Januari, next year natoa ngoma nyingine. Niko na surprise kubwa sana. Kuna ndoto nilikuwa nayo, watu wakasema Ringtone hawezi timiza. Na wa surprise kitu kubwa sana January. Na shoot South Africa. Okay. Nina shoot South Africa. Nina shoot na mtu mlisema sitaki kutana na yeye. Sawa, niachie hapo. Usiendelee. Asiendelee. Unataka kuharibu. Sitaki kuharibu. Yeah, of course, na kitu kingine pia ambacho watu unazungumziaga sana kwenye interviews ni kwamba uko na pesa kuliko Diamond, kuliko kina Harmonize. Kwani worth ya Ringtone ngapi? Mimi niko na pesa nyingi. Unaona kama sasa niko na ma 50. Hizi 50 unajua si mchezo kuwa na ma 50. Niko na pesa nyingi, hizi ma 50. Ma 50 ni nyingi. Lakini si pesa. Mimi nataka kabla tufunge mwaka, umesema content creator tumefanya kazi nzuri. Na mimi ni content creator. Si ucheze kama wewe chama. Ma content creator. Niko na ma 50-50 hapa. Umesema nataka ma 50. Content creators. Ma 50 si ndio? Wale wapatie ni wale. Mkabs. Eve Mungai. Umefanya kazi nzuri sana this year. Unahitaji ma 50 kama 3. Haya, BTC. Umehustle sana 53. Kioko. Ngoja, mimi napewa mingi. Hizi ma 50. What's the raw pesa? Mimi nipatie 50 mingi. Hapana zimepewa. Haya. Ako hapa. Ndio mwingine. Ongeza hao. Maybe ni pesa zote. Haya, patia huyu pia. Mudosi unajua umehangaika sana. Kama ungekuwa unashika una edit Mungai, hatungekuwa tunamjua. Alafu aliandike things that poko slaps. Slaps Mungai. Ndio hizo. Ngoja nimpe. Hivyo usikie jina Mungai. Hivyo anapenda pesa ndio? Gonga yeye. Ma 50 ndio hizo. Amechukua mpaka blada. Ndio kuwekea. Watu wangu nguvu. Lakini Ringtone kusema ukweli. Hiyo nyinyi millionaires Mkifika Uganda na Tanzania mko millionaires. Bwana acha nikupe exclusive. Nimesikia Ringtone ako na bibi ameweka kwa nyumba. Mwambie akwambie story. Wewe vipi wewe? Ringtone. Sema maneno haya na ukweli upi? Watu kama Kioko ni watu ambao wanipendi. Watu ambao wananionea wivu na wanataka kuniharibia ule mtu Mungu ametuma kwangu nisipate. Sijaoa. I am single, not married and not worried. Are you searching? I am very much searching. Yes. Kwa hivyo unaomba sana. Kama kuna mdada pale anajua kuomba, anaweza omba masaa 7 kwa siku. Na huyo mdada ako na maono na anaweza zaa watoto 7. Tafadhali DM kwa Instagram. Hizo ndo qualities unatafuta. Lakini nani alikukataa bana? Nani? Zari. Usiseme sana. Mungu ni nani? Zari alinikataa ni kweli, lakini Mungu ni nani? Tungoje next year. Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Next year. Zari. Wacha mwaka nasema tu wacha mwaka uishe kwa amani. Wacha Zari, mimi namrespect Zari, lakini wacha mwaka uishe kwa amani. Asante sana Ringtone mazee. Always a good time having a conversation with you. Ongea ya kifahari ya gospel music. Ongea na mashabiki wako ambao wamekusupport since day one na just tell them anything kumaliza huu mwaka. Msiamini zenye watu wanasema kwa mtandao juu ya Ringtone. Ringtone is God fearing. Ringtone is humble. Ringtone anapenda Yesu na Ringtone ni mtoto wa Mungu na Ringtone ni mtu mzuri sana. Mambo mengine achana nayo. Sawa. Asante sana, nimekuwa nikipiga story na Ringtone mwenyewe, chairman, na tuko kwa headquarters zake. Amesema msanii yote wa gospel ambaye anasikia analemewa kidogo aje tu hapa. Amesema pia kama wewe ni msanii wa secular na unaona hii video right now, bash bado inaendelea for 24 hours, hakikisha kwamba unavuka. Mimi sijui nitaongezea yapi behind the camera, ni mwanangu nguvu anaitwa Eric Mukabwa. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing, na siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa.